السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسولنا المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العهد والتقى والوفا أما بعد أظهوري يا إيجوموسي نيوسي إيجوماموسي يا تاريه 27 ديسمبر 2008 Mayahudi walianza mashambulizi yao Gaza kwa mabomu na makombora mazito mazito bila huruma. Katika eneo nao ni Gaza, masafa yake kwa urefu ni kilomita 41 na kwa upana kwingine ni kilomita 6 na kwingine ni kilomita 12. Kwa jumla masafa ya Gaza ni kilomita 360 square kilomita. Eneo dogo lililojaa wakazi wingi takriban milioni moja unusu. Ili tudiriki unyama wa mashambulizi haya ni pale lilipoanza ambao ulichukua muda usozidi dakika 3 na sekunde 60. Hili ni shambulizi la mwanzo, lilichukua muda wa sekunde 3 dakika 3 na sekunde 60. Mayahudi walitumia ndege 60 za aina ya F-16 zilizoshambulia maeneo 50 na kwa muda huo dakika 3 sekunde 60 wakafa mashahidi 200 na wakajeruhi takriban watu 1000. Kufikia leo nao ni siku ya 5 ya mashambulizi, idadi ya mashahidi waliokufa ni 400 wakiwemo wanawake na watoto 84 na waliojeruhiwa ni 2000. 800 katika waliojeruhiwa ni wanawake na watoto. Pia misikiti miwili yalibomolewa, moja ni msikiti wa Sheikh Zaid na wa pili ni Masjid Abu Hanifa. Kwa hivyo si ajabu kwa Mayahudi kufanya unyama huu, kwani kitarehe wamewahi kuwaua mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Maida aya 70 asema kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Kila wakijiliwa na mitume waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo hayawafikiani na matamanio nafsi zao, baadhi yao waliwakanusha na baadhi yao waliwaua. Ikiwa watu wana tarehe ya kuua mitume, basi nini kwa wao kuwaua leo Mafalastina katika ukanda wa Gaza? Mayahudi ni kizazi cha wale waliobadilishwa wakafanywa nguruwe na manyani, watu walolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaita kuwa ni viumbe vibovu kati ya viumbe alioviumba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Maida aya ya 60 Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kul هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. سيوجلشك ووالي أمباو ونمالي بمبايا زايدي مبالي زمون يزمكو
wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani, akawaghadhibikia, akawagauza kati yao matumbiri na nguruwe, na wakao mwabudu shetani. Hao ndio wako mahali pabaya na walio potoka na njia iliyo ya sawa. Mayahudi ni watu walio na chuki zaidi na Waislamu kuliko maadui wote. Ndio utaona unyama walioufanya umetia fora kwa muda mfupi, haujawahi kufanywa na mtu yoyote yule mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida aya 82 asema, natajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku. Utawakuta wale ambao wanauadui zaidi dhidi ya waumini kuliko watu wote ni Mayahudi na washirikina. Gaza ni sehemu ya ardhi tukufu ya Palestina, nayo ni ardhi ya Isra na Miraji. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Ni ardhi iliyobarikiwa, ni kibla chetu cha mwanzo. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha. Kabla waumini kulekea al-Kaaba, walikuwa wakielekea upande wa Masjid al-Aqsa. Palestine ni ardhi ya Kiislamu iliyokombolewa katika zama za Khalifa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nasaha kwa ndugu zetu walio Gaza, waliofikwa na balaa hizi, ni wasubiri, wasiregee nyuma na wafuate msimamo wa haki. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Zumar aya ya 10 asema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hakika wenye kusubiri Mwenyezi Mungu atawalipa ujira bila ya hesabu. Kadhalika natumia fursa hii kuwaombea mashahidi waliokufa Gaza, Mwenyezi Mungu awarahimu, na waliojeruhiwa Mwenyezi Mungu awape shifaa ya haraka. Kila mmoja anayefuatilia vyombo vya habari, kuanzia kuanza mashambulizi haya Ijumamosi tarehe 27 Disemba mpaka wa leo, aona unyama ukiendelea. Lakini nyuma ya matukio haya ni lazima tujue ni yapi malengo ya uvamizi huu wa Gaza. Uvamizi huu una malengo manne ambao Mayahudi anayo ya kusudia. La kwanza, wana lengo la kuimaliza Hamas, ambao kwa wao ni tofauti na Fatah. Pili, kuregesha haiba la jeshi la Kiyahudi IDF, Israel Defense Forces, ambalo lilikuwa kuna haiba kuwa jeshi lao haliwezi kushindwa. Lakini vita vya Libanani mwaka 2006, haiba hiyo iliondoleka pale Hizbullahi walipoishinda IDF, Israel Defense Forces, na ambao Hizbullah ni kikundi wala sio daula. Kwa hivyo leo wamechagua
kuilenga Gaza, kuwalenga wanyonge, waliowafunga katika jela kubwa la ukanda wa Gaza, wakawekea vikwazo, wakawanyima chakula, wakawanyima dawa, wakawadhoofisha. Sasa utakuonesha ubingwa wao wa kivita kwa kumpiga mgonjwa ambaye tayari ni mahututi. Tatu, kumwengezea kibaraka wao Mahmud Abbas muda wake wa kikatiba. Katiba ya Palestinian National Authority imeweka muhula wa kukoma uraisi wa Mahmud Abbas, nao ni tarehe 9 Januari, kwa bado siku 9 tu za uraisi wa Mahmud Abbas. Na tayari Hamas ilitoa taarifa kimbele kwa muda huu ukikoma hawako tayari kumtambua Mahmud Abbas kama raisi, wala hawako tayari aengezewe muda. Kwa hivyo Mayahudi katika mashambulizi haya na vita hivi wataka kunyamazisha sauti zenye kulingania kukoma utawala wa Rais Abbas. Lengo la nne, nalo ndo lengo kuu na muhimu, ni kuwa mwaka 2009 zatarajiwa kura ama general election za Israel, na kura hizo zafanywa baada muhula wa Olmert kuisha na kujiuzulu na kuwa uwanja na kiti cha waziri mkuu kiko wazi. Tayari kampeni zishaanza ili kuweza kushinda kiti cha waziri mkuu. Kura za maoni zilizofanywa hapo nyuma zimempa kiongozi wa upinzani Benjamin Netanyahu wa chama cha Likud ushindi dhidi ya vyama vilivyokuwa katika mseto wa serikali. Basi ili kumpa Ehud Barak wa chama cha Leba na Tzvi Livni wa chama cha Kadima umaarufu, wameandaa uvamizi huu wa unyama ili wajitokeze kuwa wao ni mabingwa wa Mayahudi na kuwa Mayahudi kwa jumla ni maadui zetu. Basi kila Mafalastina wakiuliwa, kila kiongozi wao akifanya unyama zaidi, ndipo hupata umaarufu zaidi. Kwa hivyo leo damu za ndugu zetu Gaza zimekuwa ni chambo na imekuwa ndio kampeni ya wanasiasa wa Israeli wakijiandaa kwa kura zao. Hili ni dhihirisho la namna gani damu za Waislamu zinavyokuwa duni na heshima zetu zinavyotwezwa mbele ya macho ya walimwengu. Jarida maarufu la Kiyahudi kwa jina Haaretz limenukuliwa katika jarida lake au toleo lake kwa operesheni inaoendelea sasa inaoendelezwa na Israel Defense Forces kwa jina Cast Lead ilipangwa miezi 6 iliyopita, na kwa muda huo wakikusanya maalumati za kijasusi, wakipanga maeneo yatakaolengwa na uvamizi huu na mikakati mingine. Na kilele cha maandalizi hayo ni siku ya Ijumaa tarehe 26 Disemba 2008, pale waziri wa kigeni Tzvi Livni alipotumwa Cairo, Egypt, kumfahamisha Husni Mubarak nia ya Mayahudi ya kuishambulia Gaza. Siku hiyo hiyo waziri wa kivita
Ehud Barak alikutana na mkuu wa majeshi wa IDF, Israel Defense Forces, jemedari Gabi Ashkenazi, na mkuu wa Shin Bet, ujasusi wa kindani, Yuval Diskin, na mkuu wa Military Intelligence, Amos Yadilin. Wakapitia kwa mara ya mwisho mipango na njama za shambulizi hili la kinyama la kidhulma. Baadaye Barak akakutana na baraza dogo ambalo ndio kitchen cabinet, inaumjumuisha waziri wa kivita Ehud Barak, waziri wa kigeni Zvi Livni na waziri mkuu Olmert. Hao watatu wakaidhinisha shambulizi hilo. Ijumaa usiku na ijumaa asubuhi, kabla mashambulizi yaliofanyika Ijumaa mosi adhuhuri, watu mashuhuri katika umbo la Kiyahudi walipashwa habari juu ya shambulizi hili. Nao ni raisi wa Israel Shimon Peres, speaker wa Knesset ambaye ni bunge Dalia Izik, viongozi wa upinzani nao ni Benjamin Netanyahu, kiongozi wa chama cha Likud, wa pili Avigdor Lieberman, kiongozi wa chama cha Israel Beituna, na Hai Moron, chama ama mkuu wa chama cha Meretz. Baada ya mipango yote hayo, shambulizi la kinyama likatekelezwa adhuhuri Ijumamosi tarehe 27 Disemba. Kuanzia siku ya mwanzo ya siku hii nyeusi, Waislamu katika biladi kadha wa kadha za Kiarabu na Kiislamu walifanya maandamano, na mpaka leo kwa siku tano maandamano yanaendelea kufanywa na yataendelea kufanywa, lakini bado Mayahudi waendelea na unyama wao. Bali katika baadhi za biladi kama Syria na Iran, serikali zake ziliandaa maandamano rasmi zilizoongozwa na wanasiasa na mawaziri katika serikali, ambao lengo ni kutoa presha iliyojaa katika vifua vya raia baada ya kushuhudia unyama na ukatili. Badala ya serikali hizo kuyapa amri majeshi yao kujibu mashambulizi ya Mayahudi Gaza, sisi hatulingani wa mu'tasima, kwa sababu al-mu'tasim billahi alikuwa kuni khalifa, na leo hakuna khilafa wala hayupo khalifa. Walioko ni vibaraka wanaotawala kimabavu, idha kupitia ufalume au kura bandia katika biladi zetu. Tarehe yao ni nyeusi tangu khiana ya Camp David kupitia Oslo Agreement hadi khiana ya Annapolis iliyofanywa katika utawala wa George Bush Jr. Mikataba yote hayo mpaka leo Miyahudi hayaheshimu na yuwayavunja. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara aya ya 100 asema, awa kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum,
Mayahudi kila wakiweka ahadi, basi baadhi yao huvunja ahadi hizo. Ndio utaona leo mikataba yote yaliyowekwa na Mayahudi, Mayahudi huvunja moja baada ya moja. Lakini vibaraka bado wamo nyuma ya Mayahudi na makafiri kama mikia. Vibaraka hawa wameweza kubadilisha suala la Falastini kutoka suala la Kiislamu linalowahusu Waislamu wote duniani, wawe ni weupe, weusi, wekundu, kwa kuwa ni eneo tukufu, ni ardhi ya Isra na Miraji, ni kibla cha mwanzo, ni biladi ya Kiislamu. Wakaweza kuligauza suala hili na kulifanya kuwa ni suala lenye kuwahusu Waarabu tu, ili kupunguza ile idadi ya wale wanaojishughulisha na waliona hamu kutatua suala hili. Baadaye wakaligurusha tena kutoka suala lenye kuwahusu Waarabu mpaka suala la kuwahusu Wafalastina tu. Ndio utaona leo Gaza ikishambuliwa, walioko pambizoni watawala wamekaa kana kwamba suala hili haliwahusu, kana kwamba wao ni mashabiki tu, la wahusu wa Falastina tu. Lakini yale yanayojiri duniani, maoni ya Waislamu, kule kujitokeza kwao kumedhihirisha kuwa wamekataa njama hizi, na suala hili bado ni suala lenye kuwahusu Waislamu wote. Khain mkubwa kibaraka Husni Mubarak halaumiki tu kuwa hakufanya lolote, bali kwa hakika yeye ni mshirika katika uadui huu na unyama huu dhidi ya Gaza, kwani alishiriki katika kuifungiza Gaza. Gaza imefungizwa pande mbili, upande mmoja na Mayahudi bara na baharini, na mpaka wa pekee wa Rafah na Masri, Masri akaufunga, na mpaka leo ameendelea kuufunga, na asema wazi hatafungua, atapitisha tu madawa na wagonjwa. Pili, kabla shambulizi hili kutekelezwa na Mayahudi, Sevilevni alikwenda Cairo kumfahamisha. Kwa hivyo Husni Mubarak alijua kimbele uvamizi huu kuwa utatokea na umepangwa, lakini bado ailaumu Hamas kuwa imevunja mkataba wa kusitisha mapigano baina yake na Israel kwa muda wa miezi sita. Lakini kwa miezi yote sita haya, Mayahudi aliendelea kuua, aliendelea kushambulia atakavyo, na wakati huo huo ameufunga ukanda wa Gaza na kuwabakisha wenyeji wake kuwa ni njaa, kubakia na njaa. Je, kuwatwa na njaa si tendo la kivita? Ikiwa hufi kwa mabomu, utakufa kwa njaa. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida aya 13 asema, wala tazalu tatwaliu ala khainatin minhum illa qalila minhum, hutowata kushuhudia khiana kutoka kwa wao illa wachache kati yao. Kwa hivyo wamekubali mikataba ya kuzuia vita, tayari washa yavunja. Viongozi hawa hawana haya, wauza umma wao kimacho macho mbele ya Mayahudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha kunta lam tastahi fasna' ma shita, hakika yale ambao watu waliyakuta kutoka ujumbe wa mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ni kuwa ikiwa huna haya, utafanya utakalo. Vibaraka hawa hawana haya. Yale wanayofanya hawajali, kwa kuwa ni mijitu imepoteza haya. Mfalme wa Saudia Abdullah, katika kujitoa lawamani na kujifanya kuwa awatetea wa Palestina, ampigia simu George Bush ili azuie shambulizi hili. Mfalme Abdullah ampigia nani? Ampigia Bush huyu huyu aliyewaua wa Iraki zaidi ya milioni moja. Tayari msemaji wa Bush katika White House, katika bayana yake, asema wazi kuwa shambulizi la Israel halitokoma hadi Hamas itakapozuia kurusha makombora. Hii ina maana kuwa Waislamu wakae, wapakate mikono, wasijikinge, wasijitetee. Wakijitetea, basi kwa wao huo ni ugaidi. Na msimamo wa Obama, ambaye baadhi ya Waislamu wameghurika naye, wakidhani kuwa ataleta mabadiliko, katika bayana yake rasmi asema Israel ina haki kujitetea. Misimamo ya kimataifa yaliyosalia, UN, European Union, mwito wao eti pande zote mbili zinazopigana zisitishe mapigano, kana kwamba kuna majeshi mawili, serikali mbili zinazotoshana, zenye zana nzito nzito, wanaokabiliana ndege kwa ndege, kifaru kwa kifaru, jeshi kwa jeshi. Ilhali ni kipigo kinachotoka upande mmoja, wenye zana nyingi kupindukia, wanaotumia nguvu bila kujali chochote. Ama Uturuki iliyojitokeza kupinga kwa ulimi wa waziri mkuu Erdogan, nayo upinzani huu ni mdomo mtupu, kwani Uturuki ina military alliance, ina ushirikiano wa kijeshi na Mayahudi, na inafanya biashara kubwa na Mayahudi kila mwaka kwa kima cha $2.6 billion. Ama viongozi wa Kiarabu waliosalia, kinachozungumzwa ni juu ya mkutano wa kuwekwa Arab League meeting. Viongozi wa Kiarabu wamewafikiana kukhtalifiana, hawajakubaliana mahali pa kufanyika, hata siku gani mkao huu ufanyike, huku Wayahudi kila siku bali kila dakika akiendeleza unyama wake, wafa mashahidi zaidi na hujeruhiwa ndugu zetu wa Palestina zaidi. Na hata mkutano wa Arab League ukifanyika, maazimio yake kama kawaida, kasarabin yahsabuhu dhamaanu ma, kama mazigazi ambayo mkosa maji mwenye kiu hudhani yale ni maji, akiyafikia kumbe hamna kitu. Daima mitingi zao hukoma kwa kutoa bayana ya kupinga kwa lahja kali, ambao zote hizi ni unafiki wao wa kutaka kujitoa lawamani, kusemwe eti walikutana kwa kuwa wanahamu na suala hili, wakalijadili na wakatoa bayana ya kupinga
shambulizi la kinyama la Kiyahudi. Maneno matupu hayatoshi tena kuwahadaa Waislamu na kuwafumba macho kuwa vibaraka hawa eti wametekeleza duri yao. Wala maandamano yanayofanywa ambao kweli ni mbinu mzuri ya dawa, mbinu ya kufikisha msimamo fulani, mbinu ya kudhihirisha solidarity na ndugu zetu wa Palestina, lakini tuelewe si suluhisho. Hazijakomesha shambulizi la Mayahudi dhidi ya ndugu zetu wanyonge walieko Gaza. Vibaraka hawa wanaotawala biladi za Kiarabu na Kiislamu, dhamiri zao zimekufa. Wamepita kuwa ni wagonjwa mahututi mpaka wamekuwa ni maiti. Na mshairi asema, man yahun yashul hawanuhu ma li jurhin lilmayiti ilamu. Man yahun, mwenye kujitweza na kujidharau, basi ni sahali kwake yeye kudharauliwa. Ma li jurhin lilmayiti ilamu, hakuna jaraha lolote utakalomjeruhi nalo maiti alafu maiti asikie uchungu. Tayari ashakufa yeye. Ndio vibaraka hawa, hali zao ndivyo zilivyo, ni amwat ghairu ahya, wamekufa, dhamiri zao zimekufa, hawahisi uchungu wowote kwa yale yanayojiri katika ukanda wa Gaza. Mwito ni kwa majeshi katika biladi za Kiarabu na Kiislamu. Huenda miongoni mwao akaweko mfano wa Salahuddin al-Ayyubi aloikomboa Filastini na mashambulizi ya makruseda Salibiyina. Changamoto ni kwa majeshi hawa, huenda akawa miongoni mwao mfano wa Al-Dhahir Baybas alioshinda wavamizi At-Tatar katika biladi za Kiislamu. Twawalingania, huenda akaweko miongoni mwao yule ambaye damu yake yachemka anapoona miili ya watoto na wanawake yaliyotawanyika tawanyika kwa sababu ya kumiminiwa mabomu mazito mazito na Mayahudi. Twawalingania, je, yupo miongoni mwao mwenye kuitikia mwito? Alaysa minkum rajulun rashid, hivyo hamna hata mtu mmoja miongoni mwenu aliyeongoka? Nini kazi yao? Kazi yao ni kutumiwa kuwakandamiza Waislamu kama wanavyotumika Pakistani? Suluhisho la kikweli ni kutumiwa majeshi, kwani ni wazi shambulizi lolote la kijeshi hukabiliwa na nguvu nyingine mkabala wake wa kijeshi. Watumie nguvu walizonazo ili kuingoa Israeli, ili waimalize kabisa na waifute kutoka mepu ya dunia. Na hilo si jambo zito. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ali Imran aya 112 asema, dhuribat alayhimu dhillatu aynama thuqifu illa bihablin minallahi wa hablin minannas wabau bighadabin minallah
wadhuribat alayhim almaskana, Mwenyezi Mungu amewapiga Mayahudi mhuri wa udhalilifu popote walipo, ila kwa kamba ya Mwenyezi Mungu au wakishikamana na kamba za binadamu wengine. Kama leo mdhamini mkubwa wa Israel ni Amerika, kila mwaka huitunuku mabilioni ya pesa, kila mwaka hutunuku Israel silaha nyingi, na Amerika yatia shinikizo vibaraka. Mfano wa Masri, Mubarak kila mwaka huipa Israel mafuta bei duni kuliko bei ya soko. Kwa hivyo hawasimami kwa ule udhalilifu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aluwatia nalo. Wabau bighadhabin min Allah wa dhuribat alayhim almaskana, na wanastahiki ghadhabu za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawapiga muhuri wa unyonge. Ndugu zangu Islam, ndiyo leo tuona mashambulizi yanayotokea Gaza, lakini kabla yake Israel ilishambulia Ramallah, na Israel imekalia ardhi sawa sawa kuanzia 1948 au za 1967. Kwa hivyo si sawa kusema kwa tu ikomeshe vita vake Gaza, bali hiyo ni hatua ya mwanzo, lakini suluhisho la kihakika ni kung'olewa katika ardhi zote ambazo Israel imeikalia kimabavu, ziwe 1967 au iwe kuanzia 1948. Ni haramu kuuza au kutanazal hata shubiri moja ya ardhi ya Kiislamu. Pili, tupime vipimo vya kibinadamu na tupime ule msemo kuwa jeshi la Israel lina nguvu zaidi, lina silaha zaidi, kuwa hali shindiki. Tupime vipimo vya kinguvu hizi biladi za Kiarabu tu, tuwachi za Kiislamu zilizosalia kina Pakistani, Uturuki na wengineo. Tuchukue tu hizi dola za Kiarabu zilizoizunguka Israeli, tutakuta kuwa zina nguvu zaidi kuliko Mayahudi, na zikitumiwa vilivyo basi zitamngoa bila tabu yoyote, lakini bila khiana za vibaraka. Tuje katika population au idadi ya wakazi. Idadi ama population ya Israel ni 7,112,359. Kati ya hao kuna Wafalastini 1,400,461,000, 1,461,000. Ukitoa katika 7.1 million utaona kuwa idadi ya Mayahudi ni 6,651,359. Idadi ya Waarabu walioizunguka Israeli ni 431,356,727, 431,331,356,727. Mtume sallallahu alayhi wa sallam na masohaba zake walishinda vita ilhali idadi yao ni ndogo.
Leo vibaraka wametupotosha na kutuhada kuwa hatuwawezi Israeli. Ilhali wao ni milioni saba na Waarabu walizunguka ni milioni 430. Tuje katika matumizi ya kijeshi katika bajeti, kwa sababu zana za vita ni zana hatari na bei yake ni juu. Na kila dola ambayo iko serious huwa yatumia pesa ili kujenga nguvu za jeshi lake kwa kununua silaha, kununua makombora na kuandaa wanajeshi wake. Bajeti ya Israel katika matumizi yake ya kivita ni 11.8 billion, bilioni 11.8. Mkabala wake nchi za Kiarabu zilizunguka bajeti yao ni 179.8 billion dollars. Matumizi yao kununua zana za Kiamerika F-16, hivi karibuni Imarati imenunua Patriot missile, ni bilioni 179.8. Lakini zote hizo hatuzioni kutumika, bal ni kuipa biashara Amerika katika mauzo ya silaha. Na wanajeshi kazi yao kupiga paredi, kungarisha viatu na kunenepa kwenye makambi zao. Tuwate Waarabu wote kwa jumla, tumshike mmoja tu, nao ni Masri. Masri peke yake aweza kuimaliza Israeli. Nimesema idadi ya Mayahudi ukiwatoa Palestina walioko na mipaka ya 1948 na 1967 ni 5.6 million. Population ya Masri ni 81,713,520, milioni 81,713,000. Wale ambao wasuluhu kuhudumu katika jeshi katika idadi hiyo ni 35,558, ni milioni 35 ambao waweza kusuluhu. Kwa Mayahudi wanaofaa kuhudumu kiumri wa waruhusu ni 2.8 million. Idadi wapi kwa wapi? Matumizi katika bajeti ya Masri katika zana za vita ni 13.7 billion dollars, bilioni 13.7, mkabala na bilioni 11.8 za Israel. Tayari Masri leo hivi tukizungumza lina jeshi la takriban watu 400,000, 450,000. Hizi F-16 ambazo Wayahudi leo azitumia kushambulia Gaza, Masri ina takriban F-16 220. Kwa hivyo ile fikra kuwa hatuiezi Wayahudi si kweli, bali ni khiana za vibaraka katika biladi za Kiarabu na Kiislamu. Kuyokoa Palestini yote na hasa Gaza, ambao kwa siku tano umiminiwa mabomu mazito mazito na Mayahudi, ni wajibu wa kidini kwa umma mzima wa Kiislamu, kwa sababu hukumu mwanzo ya wahusu walioko hapo nao ni wa Palestina waliofungika Gaza. Wakilemewa wao kujitetea, faradhi huenea kwa walioizunguka na huenea mpaka hujumuisha umma mzima wa Kiislamu kwa jumla. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anfali aya 72
anasema wa inistansarukum fi dini fa alaykum an-nasr. Ndugu zenu wakiwaomba msaada, wakitaka msaada kwenu katika dini, basi ni juu yenu, ni wajibu wenu wa kidini kuwasaidia. Kwa hivyo vibaraka na wanajeshi walioko chini yao hawana hoja mbele za Mwenyezi Mungu kwa kutowasaidia ndugu zao Palestina. Suluhisho la kudumu kwa tatizo la Gaza. Manake maoni yanayotoka sasa ni kuweko majaribio ya kusitisha vita kwa muda. Na Myahudi ashatoa mapendekezo yake kuwa lazima Hamas itikue dhamana kuwa haita rusha makombora yoyote dhidi ya Israel. Pili, kuweko muundo wa kimataifa kudhamini kuwa Hamas itabakia katika hali hiyo. Hilo silo suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu la kutatua tatizo hili la Gaza na maeneo yote yaliyovamiwa na makafiri, iwe ni Iraq, Afghanistani, Kashmir, Chechnya na kwingineko, ni katika kusimamisha serikali halisi ya Kiislamu. Vibaraka wangolewe mamlakani. Serikali hii halisi ya Kiislamu ni al-khilafa itakayoandaa jeshi, itakayokomboa biladi zetu zilizokaliwa kimabavu na kuadhibu maadui zetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba aya ya 14 asema qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi'aidikum wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Wapigeni vita na Mwenyezi Mungu atawaadhibu kupitia mikono yenu. Wa yakhzihim, na watatia katika khizaya. Wa yansurukum alayhim, na atatupa nusra, na ahadi ya Mwenyezi Mungu haianguki. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Sisi katika vita hivi waliouliwa miongoni mwetu sisi ni mashahidi ambao wao kwa Mwenyezi Mungu pepo ya wangojea. Ama watakaokufa katika Mayahudi wenda motoni. Sisi tunaye Mwenyezi Mungu, Allahu maulana wala maula lahum. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Mola yuko upande wetu wala hayuko upande wao. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, na avipoze vifua vya waumini kwa ushindi huo. Insha Allah Mwenyezi Mungu aulete karibu, awasaidie ndugu zetu Gaza, awape faraja. Amin. Na awape subra. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahimul barul karim.